Mpendwa mfatiliaji wa The Gospel Media, nina kusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nina kukaribisha katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia, na robo hii tuna lesoni inayosema ujumbe wenye sehemu tatu kwa ulimwengu mzima. Somo la leo ni somo la nne, somo linalosema mcheni Mungu na kumtukuza. Fungu la kukariri limejengeka katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 14 na aya 12. Fungu la kukariri linasema, hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Mwisho wa dunia na matukio yanayoutangulia, kama tunavyojua, ni swala zito. Ulimwengu unakabiliwa na mgogoro mbaya zaidi tangu wakati wa gharika. Kwa kweli, Petro mwenyewe anatumia kisa cha gharika kama ishara ya mwisho, akionya kwamba kama vile ulimwengu wa kale ulivyoangamia kwa maji, wakati wa mwisho mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Petro wa pili sura ya 3 aya 10. Baada ya kuonywa juu ya kile kinachokuja, tunahitaji kujiandaa kwacho vile vile. Somo hili ni kwa ajili ya maandalizi ya Sabato ya Aprili 22. Mwandishi anafafanua, anasema, ujumbe wa malaika watatu kwa pamoja unajumuisha ujumbe wa Mungu uliotumwa kutoka mbinguni, ambao kusudi lake ni kuandaa ulimwengu kwa ajili ya ujio wa mara ya pili wa Yesu. Ujumbe huu umeundwa na Mungu ili kuwa na matokeo ya kiutendaji katika maisha yetu. Unafunua mpango wa Yesu wa namna ya kuishi katika wakati wa mwisho. Ujumbe wa malaika watatu ni zaidi ya mafundisho ya kinadharia ambayo yana athari kidogo katika maisha yetu. Ingawa unabeba onyo makini sana kwa wale ambao hawajaongoka, ambalo haliwezi kupuuzwa, kusudi lake kuu ni kutuvuta karibu na Yesu. Somo la juma hili linazingatia vishazi viwili vya ujumbe wa malaika wa kwanza. Kwanza, usemi mcheni Mungu, na pili, kumtukuza. Kama tutakavyogundua katika somo letu juma hili, kumcha Mungu kunahusiana na heshima, kicho na kustaajabia hekima yake isiyo na kikomo, uweza wake usiosadikika na neema yake ya ajabu. Kumcha Mungu pia ni hali ya akili kuwa mwaminifu kwa Mungu. Katika enzi ya kujiona wa muhimu, utumiaji na ubinafsi, malaika wa kwanza anatuita kuishi maisha ya kumtanguliza Mungu badala ya maisha ya ubinafsi. Kumpa Mungu utukufu kunahusiana na vile tunavyoishi. Kumpa Mungu utukufu kunaathiri kila eneo la maisha yetu, kuanzia kile tunachokula na kunywa hadi kile tunachotia akilini mwetu na mahali tunapoenda. Kumpa Mungu utukufu kunaathiri mambo tunayosoma na yale tunayotazama kwenye mtandao au kwenye runinga. Somo letu litachunguza kwa karibu vishazi hivi viwili ili kugundua athari zilizo nazo katika maisha yetu katika karne ya 21. Tutachunguza pamoja jinsi kuelewa injili ya Yesu Kristo kunavyotuwezesha kumcha Mungu na kumtukuza. Mpendwa mfuatiliaji, kumcha Mungu inamaanisha kuishi maisha ya kumtanguliza Mungu. Badala ya kuwa na vizuizi, kufupisha shangwe yetu na kupunguza furaha yetu, kumfanya Mungu kuwa kiini cha maisha yetu ndio msingi wa utambulisho wa kweli, kusudi la kweli na furaha ya kweli. Yesu anaunganisha waziwazi kujua na kufanya mapenzi yake pamoja na furaha yetu. Katika Yohana Mtakatifu sura ya 13 aya 17, anaeleza, mkiyajua hayo, heri ninyi mkiyatenda. Maisha yaliyofungwa katika umimi ni kifurushi kidogo sana. Kufungwa katika gereza la tabia zetu za ubinafsi kwa kweli ni namna mbaya ya kuishi. Kumjua Kristo, kumtii Yesu, kuishi kwa ajili yake aliye mkubwa kuliko sisi, huleta furaha kuu ya maisha. Yeye aliyetuumba alikuwa amepanga kwamba tuishi maisha kamili,
kwa ajili ya furaha kwa ufalme wake. Zaburi 16 aya 11 inaliweka hivi: utanijulisha njia ya uzima, mbele za uso wako ziko furaha tele, na katika mkono wako wa kuume mna mema ya milele. Ufafanuzi wa Biblia wa SDA hutoa uchunguzi huu wa kina kuhusu usemi mcheni Mungu katika Ufunuo sura ya 14 aya 7. Ujumbe wa kumcha Mungu unafaa sana haswa katika kipindi kinachowakilishwa na kuhubiriwa kwa malaika huyu, kwa kuwa wanadamu wanaabudu miungu ya vitu vya anasa na raha na vingine vingi vya kubuni wao wenyewe. Gombo la 7, ukurasa wa 827. Mfululizo safu wa tafiti zilizochapishwa katika jarida Motivation and Emotion inasema: mabadiliko ya kupenda mali, mabadiliko ya ustawi wa kisaikolojia. Ushahidi kutoka kwa masomo matatu ya muda mrefu ina jaribio la kuingilia kati. Motivation and Emotion 38/2014, ukurasa wa kwanza hadi wa 22, zilionesha kuwa kadiri watu wanavyozidi kupenda mali, ufahamu wao wa ustawi na azma yao hupungua, na ikiwa wanapungua kupenda mali vinapanda. Ingawa mali ni nzuri kwa uchumi, ikichochea ukuaji inaweza kuwa na athari mbaya kwa ngazi ya mtu binafsi na kusababisha wasiwasi na mfadhaiko. Kupenda mali kunaweza pia kuharibu mahusiano, jamii na mazingira. Mwito wa Ufunuo 14 aya 7 wa kumcha Mungu ni mwito wa kupata furaha yetu ya kweli katika kufanya mapenzi ya Mungu. Ufunuo 14 aya 7 ni mwito wa kupata furaha na raha yetu kuu ndani ya Yesu. Tunapokabidhi maisha yetu kwa Yesu, utiifu wa asili hutoka moyoni, wajibu unakuwa furaha, na kujikana nafsi kuwa raha kwa ajili ya kazi ya Kristo. Ellen G. White anasema, utiifu wote wa kweli hutoka moyoni. Ilikuwa ni kazi iliyofanyika kati ya moyo na Kristo. Na ikiwa tutakubali, atajifungamanisha mwenyewe na fikra na makusudio yetu. Hivyo ataunganisha mioyo na akili zetu kupatana na mapenzi yake, ili kwamba wakati tunapomtii yeye tutakuwa tukitekeleza tu shauku yetu wenyewe. Nia iliyosafishwa na kutakaswa itakuwa na furaha katika kufanya huduma yake. Tunapomjua Mungu kama ambavyo ni fursa yetu kumjua, maisha yetu yatakuwa maisha ya utii daima. Kupitia kuthamini tabia ya Kristo, kupitia ushirika na Mungu, dhambi itakuwa kitu cha kuchukiza kwetu. The Desire of Ages, ukurasa wa 668. Kumpa utukufu Mungu kuna maanisha kumheshimu Mungu katika mtindo wetu wa maisha. Kumpa Mungu utukufu kuna husisha kutambua kuwa sisi tu mabalozi wa Yesu. Sisi tu nuru ya ulimwengu, chumvi ya dunia. Neno lililotumiwa kwa utukufu katika Ufunuo ni doxa. Neno hili linatumiwa mara kwa mara kwenye Agano Jipya. Linaweza kuwa na maana mbili tofauti. Maana ya kwanza inaonesha heshima, umaarufu au utambuzi. Kwa maana hiyo, kumpa Mungu utukufu kungemaanisha kumpa heshima au utambuzi anaostahili. Ni sawa, kwani ndiye aliyetuumba. Anatukomboa, kila siku huyategemeza maisha yetu, na anakuja tena kwa ajili yetu. Wakati huo huo kuna kipengele kingine cha neno doxa ambacho mara nyingi hupuuzwa. Katika baadhi ya matukio katika Agano Jipya, doxa linaweza kumaanisha mwangaza au mwonekano wa utukufu. Kulingana na Mtume Paulo, nuru ya utukufu wa Mungu iling'aa katika uso wa Yesu Kristo, Wakorinto wa 2 sura ya 4 aya 6. Utukufu huu wa Mungu unapofunuliwa katika Kristo unang'aa kutoka kwenye Injili hadi ndani ya moyo na akili ya muumini. Unambadilisha kuwa nuru katika Bwana, Waefeso 5 aya 8. Hivyo basi, sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo,
tunabadilishwa tufanane na uo huo, toka utukufu hata utukufu. Wakorinto wa pili, sura ya tatu, aya 18. Kuunganisha maana hii yenye sehemu mbili, kumheshimu Mungu na kulinda sifa yake, huku tukiruhusu mng'ao wa utukufu wake ung'ae katika maisha yetu, kunapaswa kuwa lengo la kila Mkristo. Maana hii yenye sehemu mbili inatuongoza kwenye maswali machache ya msingi. Je, tunaweza kumtukuza Mungu ikiwa tunashindwa kuitunza miili yetu? Je, inawezekana kumheshimu Mungu tunapovunja kimakusudi kanuni zake za afya? Je, tabia za mtindo wa maisha yetu ya kimwili zina uhusiano gani na afya yetu ya kiroho? Katika Wakorinto wa kwanza, sura ile ya 6 aya 19 na 20, Mtume Paulo anatoa jibu kwa maswali haya. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu? Wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili na roho zenu ambazo ni za Mungu. Mtume anaongeza katika uelewa wetu kile ambacho kinamaanisha kumtukuza Mungu. Basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 aya 31. Tunaposalimisha maisha yetu kwa Kristo Yesu, miili yetu inakuwa hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hakika, asiyeamini anaweza kushawishiwa na Roho, kusadikishwa na Roho na kubadilishwa na Roho, lakini Roho Mtakatifu hufanya makazi katika maisha ya muumini aliyejisalimisha. Miili yetu inakuwa mahali pa makazi ya Roho wa Mungu. Upangaji wa namna hii kwa kweli ni wazo la kushangaza. Nafsi ya tatu ya uungu inafanya makazi katika maisha ya waumini. Hivyo basi, kunajisi miili yetu na kukiuka sheria za afya ni kumvunjia heshima muumba wetu. Sisi tu watu wake Kristo, kwa sababu alituumba na kisha ametukomboa. Kuna sababu nyingine ambayo ni ya muhimu sana kwa Mungu kwamba tumtukuze Mungu katika kushughulikia afya zetu. Hali ya kiroho na ya afya vinaendana kwa karibu. Roho Mtakatifu huwasiliana nasi kupitia uelekevu wa kiroho wa akili zetu. Ikiwa ubongo utalishwa na damu isiyokuwa na ubora, tutakuwa na uwezo mdogo wa kutambua sauti ya Roho Mtakatifu. Uelewa wetu wa mpango wa wokovu na ukweli wa Biblia unahafifishwa na kushushwa hadhi. Ikiwa tunaharibu miili yetu kwa sababu ya kupuuza afya zetu kwa makusudi, ushuhuda wetu kwa ulimwengu hautakuwa ule unaomletea Mungu utukufu. Kanuni hii inatumika sio tu kwenye tabia zetu za afya, bali pia kwenye mambo tunayoyatazama kwenye runinga na kusoma katika magazeti na vitabu. Maudhui ambayo yanatushughulisha kwenye mitandao na mazoea mengine mengi ya mtindo wa maisha. Mpendwa mfuatiliaji, kumcha Mungu ni mwaliko wa kuishi maisha ya kumtegemea Mungu, huku tukimtukuza katika yote tuyafanyayo. Mwaliko huu ni wito wa saa ya hukumu, wito ambao utawaandaa watu kwa ajili ya ujio wa Yesu. Kwa njia ya neema yake na kwa uwezo wake, tunaweza kumtukuza, kuliheshimu jina lake na kuangaza kama nuru katika ulimwengu huu wa giza. Maisha namna hii ndiyo mwito wetu na hatima yetu. Mwandishi anatumia kisa cha kuvutia sana kutuelekeza namna gani somo hili tunaweza kulitumia maishani. Kisa hiki kinasema, miaka kadhaa iliyopita, mchungaji McFinley alikuwa akimsaidia mwanamke mzee kuacha kuvuta sigara. Walijifunza Biblia pamoja, wakashauriana na kuomba pamoja, lakini hakuna kitu kilichoonekana kuleta mafanikio. Hakuwa na motisha tu wa kumfanya kuacha kuvuta sigara. Kwa kweli alifurahia sana kuvuta sigara na alitamani kwa kiwango kidogo tu kuachana na uvutaji sigara. Siku moja mchungaji Finlay alipomtembelea bibi kizee huyu, alionekana kuwa na tabasamu kubwa usoni mwake na kusema, "Mchungaji Finlay, ninaacha, ninaacha."
sijakuwa nikivuta sigara kwa siku kadhaa sasa. Akiwa na shauku ya kujua kile kilichomfanya abadilike, mchungaji aliuliza, ni nini kilikuhamasisha kuacha? Alijibu tu kwa urahisi, mjukuu wangu mdogo wa kike wa miaka 7. Alieleza, jioni moja nilikuwa nimeketi kwenye kiti changu ninachokipenda sana, huku nikivuta sigara, na mjukuu wangu akapanda mapajani mwangu na kusema, bibi, nitakapo kuwa mkubwa, nataka kuvuta sigara kama wewe. Ndivyo ilivyokuwa, mchungaji, ninaacha kwa ajili yake. Ikiwa bibi huyu anaweza kuacha kuvuta sigara kwa ajili ya mjukuu wake wa kike, je, sisi hatuwezi kwa neema ya Mungu na nguvu za Roho wake kuacha tabia yoyote isiyopatana na mapenzi yake kwa ajili ya Yesu Kristo? Ibilisi anasema kwamba haiwezekani kuzishinda tabia zetu mbaya na mielekeo yetu ya dhambi. Yesu anasema, yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Ufunuo wa Yohana sura ya 2 aya 7 hadi ya 10. Yesu anatupatia ahadi ya nguvu za kuweza kushinda katika pambano dhidi ya uovu. Mwandishi anaweka maswali ya kujiuliza katika maisha yetu. Swali la kwanza, je, ni kwa jinsi gani ujumbe wa wale malaika watatu ni wito kwa kutii na kwa kuishi maisha ya kimbingu katika saa hii ya hatari ya historia ya dunia? Swali la pili, je, ni kwa njia zipi Yesu, Mwokozi na Bwana wetu, anatupatia motisha na nguvu ili kushinda? Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia, ndio mwisho wa muhtasari wa lesoni yetu, somo la 4 linalosema kumcha Mungu na kumtukuza. Mungu akubariki sana na nikukaribishe tena uendelee kujifunza, uendelee kuchimba zaidi maandiko ili upate kufahamu kweli za Mungu. Mungu awe nawe daima.